gunia moja na itichwa na 180,000. Hii ipo ni 400 kwa kilo. Sasa uliganiche hii ni utajiri wa Kenya. Aha. Watu watakuwa tajiri. Peter Wambugu, Kago. Lakini natoka Nyeri na kuja Laikipia. Hii tuda hadithi yake nilitoa kwa msitu. Kwa ajili sasa nilikuwa na kahawa ilileta chida, tulikuwa tukilima kahawa na mama watoto. Wakati yule nilienda kuangalia kahawa kama itakuwa na faida. Tulikuwa tukilima kilo 3,000. Wakati nilienda kuangalia mapeni yangu, niliambia ati ni deni niko naye. Wakati huo nilikasirika kwa ajili sasa kahawa iko na chida ya kulima. Lazima upe bolea, upuruni, utoe kwa mti, upeleke kwa machine factory. Wakati nilipeleka, niliambia sina peni. Wakati huo ndio nilikasirika, nikakata kahawa za 11 nikatupa kwa mto. Yote nilitupa kwa mto ikiwa na kahawa. Sikujua kama iko inafaulu ama hajafua faulu. Niliacha hiyo kazi. Nilipada tomato ikanifanya niende kwa Mount Kenya Safari Club. Nikapewa order ya hii tuda. Lakini haikuwa hii. Ilikuwa ile ya South Africa. Nilikuwa nikinunua kwa duka. Nikanunua na 20, nipeleke na 20. Lakini hii order nilipewa ya type 3. Apple na three tomato na passion. Wakati nilipeleka wakaniambia, sasa hii tuda ikichamuchwa, kwa ajili walikuwa wakichamucha. Ikiwa natoka juice, wakaweka kado. Tuda yenyewe wakaweka kwa mafuta tena. Wakiweka kwa mafuta inaitwa apple pie. Ndio nilionelea hiyo tuda ni nzuri. Hiyo yule chef akaniambia, sasa Wambugu, kwa ajili wazungu wanateta kwa ajili ya hii tuda ya South Africa, wacha tuvuge hii order. Uwe ukienda kwa ananichi uangalie kama utapata tuda mzuri kuliko hii. Ndio nilivugiwa order, nikaambia wewe ukitafuta tuda iwe nzuri tutarudisha order. Ndio nilienda kwa ananichi nikauliza watu wakisikia nauliza ipo inaitwa kafago huo. Ndio watu wanajua hivyo. Lakini wakati nilizunguka nilikuta mama moja akaniambia, sasa nasikia ukiuliza ipo, sasa unaweza kuja kesho na gunia na madebe twende kwa msitu mahali tunatoa kuni. Ndio matuda hiyo iko. Na iko na diameter ya viti 9. Kusipima hivi na kaba ni viti 9. Hivi kuchika hivi. Uwezi kuchika na mikono miwili. Lazima utafute gazi utabaye kama hivi. Nilienda nikatengeneza gazi huko kwa msitu. Na wakati huo niliona hiyo tuda. Ni kubwa kuliko ile ingine ya dunia. Nirudi tena kutafuta, nilifikiria nitafute hiyo mimea nilete nyumbani nipade niodoe kahawa kabisa, mafikirio ya kahawa ama kitu kingine ama ng'ombe ama kuku. Ndio nilienda nikatengeneza miti 12 kama hii na hii
Haya, wakati huo, diyo nilifuna ikifaulu. Ilifaulu miti 12. Lakini nilifunia ile bagi. Ile ilikuwa golova hivi. Nikapeleka na nyuki, nikatafute oda. Niacha ile ya Mauti Kenya Safari Club. Diyo nilipewa ni Muhidi. Wakati Muhidi alinipea hiyo oda, nilipeleka safari ya kwanza, ya pili. Ya tatu niliamuka mapema, nikapeleka huko. Ndio tulikutana na msugu moja, Zetra. Kwa hiyo nini supermarket. Akinikuta niko na bagi na tuda ni kubwa hivi, akaniuliza, akaniangalia na akaangalia Muhidi. Akamuuliza, na hii matuda ni ya nani? Kwa ajili niliweka matuda hapa, nikaondoka, nikaenda pale. Usikuje duka ya mwenyewe, uniambie ni ukuuzie tuda. Na niko duka ya mwenyewe. Situtapigana. Haya, msugu, akaabiwa, hiyo matuda ni ya huyu. Akaja hivi. Akaja kwangu akaniuliza, sasa, hii matuda ni ya nani? Nikamwambia ni yangu. Hii tuda ni ya nani? Ni yangu. Tuda hii ni yako? Mara tatu. Nikaona kama mweda wa simu. Nikajiuliza kwa akili, kwani mzugu ni mwelevu na ananiuliza mara tatu, kwani namna gani? Lakini nyumaya akaniambia, watu weusi nyinyi wa bure. Nyinyi wa bure kabisa, kwa ajili mnapanda hii. Kabla hujafuna hiyo, unapanda ingine. Kabla hujafuna hiyo, unapanda ingine. Ukapoteza yote. Mpenda zote, akosa zeto. Sasa hiyo mzugu akaniambia kama hii matunda ni yangu, ni yako. Uende uprune, utoe ile miti ingine iwacho kidogo. Nawe na chini we ukiweka mbolea kabisa. Wewe nyumaye utakuwa tajiri. Yaliniambia hivyo. Nikafikiria, unaona alituka na mbele. Sasa aliniapatia mawaidha tena. Akaniambia sasa uendelee na hii kazi. Utakuwa tajiri na watoto wako watakuwa tajiri. Wakati huyu hii mzugu alinunua hii matunda akalipa akaenda. Nilimwangalia akienda kwa mlango. Akapiga midomo safari tatu. Unaona hiyo ni kisomo? Haya. Nikaangalia akiwa pande ile akiingia kwa gari. Ni mwangalie vile atafanya. Alifanya hivi mara tatu tena. Nikaona hii tuda kweli iko na maana sana. Haya. Tukiachana na huyo. Tukaachwa na hii Muhidi. Kwa ajili ya ile pesa yangu atanilipa hii tuda yangu nililete order. Lakini alitoa cheovu hivi. Alitoa 10,000 pade hii. Na 10,000 pade hii. Nikajiuliza, kwani anatoa mara mbili kwa nini? Kube ako na nia ya kunifukuza kwa ajili ya ile ya yule mzugu. Akaniambia, Wambugu, hii 10,000 ni ya kukopesha na hii ingine ni yako ya hii matunda. Sasa nitabu gani kwenda kwenu? Gari ndio ile upande twende nyumbani nikaone mahali unatoa matunda. Kube ako na nia ya kunifukuza kwa duka. Ili nikamuonyeshe Nyeri kwangu tukitoka na nyuki. Tuende Nyeri. Haya sasa nikamwambia mimi sina wakati ya kwenda Nyeri. Kwa ajili nilifikiria sasa anataka kunifukuza. Ili watu wa kazi awe akiwatuma kwangu wakujie matunda. Tuzionane na hawa wasugu wageni. Haya nikaekua mwelefu. Nikamwambia siedi. Na staki hiyo pesa yako unanikopesha. Kwani oda na kunikopesha na ni oda inakujia namna gani? Hebu nipatie yangu niende. Nikachukua pesa yangu, akaniambia sasa kama wewe unakataa pesa yangu na unakataa twende nyumbani, usilete matunda tena hapa. Unaona vivu?
Nikamwambia sasa hata kesho kutwa nitakuwa nikipitia kwa hii mlango yako uone biashara yangu itaendelea. Kizuri kiajifuza, kiajiuza. Wakati tuliachana milango ilifunguliwa ni Mungu. Nikienda kupeleka hiyo matunda, hiyo bagi alikuwa analipa ananipa 10,000. Siku moja hiyo ingine nilikuwa na 15,000. Nikaona alikuwa ananifinya. Ah, nikaachana naye. Miti kwa vile nilionelea tu hii tunda ni nzuri, nilienda nikaambia bibi yangu ama mama watoto, tutaacha kazi yote hata ya ngombe, hata ya kufikiria kitu gani kwa ajili wazu mzungu alinisomea. Sisi waiuzi tunapata vitu mingi atuvuni kwa ajili inapoteana. Sasa bibi akanikubalia. Sasa tukaendelea. Nyeri nikapanda kutoka kwa ile miti 12. Tulipanda mpaka ikafika 10,100. Ile pesa nilipata ni kwa kuuza hii matunda. Ndio nilifikiria nikuje, si mtu alinilete hapa anaikipia. Nilikuja kwa vile wana Israeli waliwaambia muende mkaangalie mahali tutaenda. Ndio mimi nilikuja na muda hiyo. Nikaja hapa nikaona machaba ni mazuri. Na maji iliwekwa ya mfrezi wanaitwa Wamiru. Hapa ni kwa Wamiru tulinunua kwa ajili walitoka Miru wakanunua hapa. Nasi tukatoka huko tukaja tukanunua. Sasa nikanunulia kila mtoto. Naona kama nifanye kama muidi vile anafanya watoto wake. Ninunulie kila mtu, kila mtoto ninununulie chaba yake na yule mwingine chaba yake kwa ajili ni tuko na ikali 23. Niliwagaiwa kila mtu huyu mahali tuko ako na ikali 2.5. Na huyu dada yake padei ako na ikali 2.5. Na kuna ingine mahali mliacha, unaona mahali mlikuwa kwa keti. Nilimununulia ekari 4 na duguye ako na ekari 4 na kuna ingine 7 iko mali ingine ilikuwa ina saa ikakaa hivi lakini iko na matunda bichi. Sasa tutaenda huko. Yule mzungu nilikuwa nikikwambia alikuja kupiga mimi. Alitoka huko na Amerika. Alikuja akaniuliza sasa Wambugu, kama hii matunda inakuwa mzuri namna hii kwa ajili alikuwa anavuna tunda kama hii. Nilimwambia akajivudie kwa mti. Aje kwa ajili alilete balaa kwangu. Aje kwa meza akule aniambie kama ni yake. Hiyo ya Amerika. Alikula akakula nusu akaekelea kwa meza. Alichukua kitabu na kalamu. Aliandika Word of Heaven, nimevika mahali ya Mungu. Ndio unaona hii geti inaandikwa ni kijana Word of Heaven. Nikajua kweli kwa wale walikuja wanakuja Kenya thamani huyu anapiga muhuri. Ipo ni nzuri Word of Heaven, nimevika mahali ya Mungu. Ndio tunaendelea na kazi hii, unaona hivi matunda inasaa. Hii matunda tuseme hiyo mti nilikwambia niliambiwa ni bibi moja tuende kwa msitu. Ilikuwa na diameta viti 9. Naye ilikuwa ya maumau. Wale walikuwa wanapigania nchi. Walikuwa wanatoa kwa uchadi ya msugu. Wakapeleka kwa msitu kwa ajili sasa walionelea. Wakichaa piga msugu atangoa miti. Wawacho bila miti. Nilionelea nami nitoe kwa msitu. Nilete kwa chaba. Kwa ajili ilikuwa mkubwa hivi na ilikuwa haina ladha mzuri. Niuliza nilisomechwa ni nani. Hakuna mtu alinisomecha. Hata napigwa ni watu wale wasomaji wa agriculture wananipiga sana. Lakini niliwaambia hata mkinipiga sitavunulia ni nyinyi. Mambo yangu nilipewa ni Mungu.
nilikataa naye. Kwa ajili hiyo muti nilikuja nilienda naye nyumbani nikauganisha 3-in-1 ama 4-in-1 hivi unaona hapa. Ndio mii miti unaona inasaa kwa haraka. Kwa ajili ile muti ile ilikuwa kubwa ndio inafanya hii matunda itoke kwa haraka. Wengine wanasema miti inamaliza miaka 27 ukichapada. Lakini yangu ukienda na hii hakuna kurudi, hii tunda itakuwa kubwa kama hii. Sidio? Uendelee hii kajicho kanatoa matunda 5. Haka matano au haka matano hivyo utakuwa ukila hii katunda kama 2000. 2000 ukiuza tunda na 100. Tunauza 100 ama zaidi. Hii tunauza 200. Unaona ni kazi? Wasikia? Ulichanganya miti aina 3. Aina 3. Sasa hiyo maneno ya ipo. Ndio naonelea hiyo miti haina mtu. Hata tunda yenyewe nyumae nilikuwa nikipelekea watu kama nyinyi hivi. Wakati moja niliingia kwa gazeti watu wa Nation, niliingia na matunda yangu nikauze. Ndio wana wa vijana waliniuliza, sasa hii matunda unanunua ili unatoa wapi ili ukuje utuuzie? Nikaambia nyinyi mchukue namba ili mjue mahali nilitoa. Kwa ajili tutapigana hapa masaa iche. Mchukue namba alafu mkuje nyumbani. Waliniuliza sasa tuambie vile ulifanya na mahali unatoa. Niliwaambia ni hapa juu Nyeri kilomita 5. Wakachukua namba. Sasa wakati walikuja niliwaambia mkiingia kwa mlango ama gate, we dereva uziangalie nyuma upande na upande kwa ajili gari utapiga naye ifikie ama waya. Wakaingia, ndio walikuja na wakala, wakasikia matunda hiyo hawajasikia dunia. Ndio waliita watu wakali, wakawaambia sasa watu wakali, kujeni tunaona mtu hapa, hatukuona mtu kama huyu, hata hatukuona matunda kama haya dunia mzima. Ndio watu wakali wakaja wakachukua hii matunda wakapeleka labu. Wakichapeleka labu ndio hiyo ripoti ilitoka, hiyo tunda yangu ili waliandika hii tunda ina shida dunia. Kwa ajili ile kitu iko ndani ya hii tunda hakuna dunia mzima. Hata kale ka South Africa ni kadogo, si ndio? Hii yangu iko na diameter fiti ya iji 9 na urefu hivi iko na 5. Sionana? Ni kale ni kadogo. Hata yule wale wanakuza huko South Africa, mzungu alikuja wawili juzi waliniuliza, sasa Wambugu, unaambia ulichida dunia namna gani? Na lakini tulikuwa tunaambiwa ni mwenyewe tukapade ekari 2000. Mwenyewe akakataa. Lakini akikataa aliwaambia ni mwenyewe chaba akuje kwa Wambugu. Asomecho ni Wambugu. Namba yangu ni 0720 78 9802. Hiyo ukinipata naye begu inauza 1000 ya ipo. Lakini ile ingine ya peaches, hii inaitwa Wambugu peaches tena, kama ipo Wambugu ipo. Sasa naye inaitwa Wambugu peaches. Hii naye nilifanya kama ipo. Na uganyinicha 3-in-1. Ipo peaches yake ni kubwa kuliko hii. Na ni tamu. Na vile naitichwa na lobby, gunia moja naitichwa na 180,000. Hii ipo
ni 400 kwa kilo. Sasa ulinganishe hii ni utajiri wa Kenya. Aha. Watu watakuwa tajiri. Na hii mbegu yake basi ni shilingi ngapi? Ni shilingi 10,000 hii. Na hii ya apple ni 1,000 kwa ajili nitagasa namna hiyo. Lakini ukiendelea hiyo utakuwa tajiri.